Mama Helen Mjane pamoja na familia ya Major General Joseph Nkaissery, Mheshimiwa Rais ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu wa Jeshi la Kenya na Mama Margaret Kenyatta, Mheshimiwa Makamu wa Rais na Mama Rachel Ruto, viongozi wote mlioko hapa leo, wahubiri, waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana. Hamjambo? Hamjambo tena. Nasimama leo mbele yenu nikileta salamu za rambe kutoka kwa jeshi la Kenya. Kama mjuavyo, marehemu alikuwa mwanajeshi kwa muda mrefu sana. Na sitarudia mengi manake Kanomugambi amesema mengi. Lile hakuambia tu kwamba yeye ndiye alikuwa self-declared best major. Sababu aliamini kwamba yeye ndiye alikuwa the best. And indeed, as he has explained, ni mtu shujaa, shupavu. Na tunashukuru sana kwa kuwa rafiki ya general kwa miaka yote hiyo. Sisi tulipofika kujiunga katika jeshi, hawa walikuwa mbele yetu. Kama nilivyosema juzi, general alikuwa mwalimu wangu. Alikuwa instructor wangu. Na ni kweli, kama meja alivyosema, kano alivyosema, ulikuwa ukifika kwa kituo hicho cha FTC, jambo la kwanza tulipofika ni kwamba tulikuwa tunavaa zile suruali zinaitwa bell bottom. Sasa ilikuwa ni pana kidogo huko chini. Na nywele zilikuwa wakati huo ndefu kidogo. So Ero, so we used to call him, alikuwa anatuuliza hiyo ni nini? Kumwambia inaitwa afro. Akasema itang'oka mara moja. Na hiyo kisuruali yako hiyo weka kwa kit bag. General Nkaissery alikuwa kwa jeshi kwa miaka mingi. Baadaye alijiunga na siasa na tukakutana tena alipomaliza mambo ya siasa. Samahani. Tukakutana tena katika jeshi alipokuwa assistant minister na baadaye katika alipokuwa katika kamati ya bunge. Manake alipokuwa bunge alikuwa kamati ya ulinzi. Tulikutana tena wakati huo na tulikuwa pamoja. Alifanya kazi vizuri na sisi. Na wakati huo alitumia kuwaeleza wale wabunge wenzake ambao walikuwa katika kamati ile namna jeshi inavyofanya kazi. Kwa hivyo alitusaidia sana wakati alipokuwa kwenye kamati ile. Baadaye alikuja akawa waziri mdogo katika idara ya ulinzi na hatimaye tukafanya tena pamoja wakati alipokuwa waziri wa nchi za ndani nchini. Mimi kama nilivyosema juzi nimempoteza rafiki lakini kiongozi ambaye tumefanya kazi pamoja na amenifundisha na kunisomesha. Kwa hivyo nimepoteza rafiki, rafiki wa karibu sana. Kwa niaba ya wanajeshi wote na familia zetu, nataka kuchukua nafasi hii tena kukupatia mama rambirambi zetu za dhati.
tunaomba Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahali pema peponi. Kabla niondoke, nafikiri kile kitu ambacho mwalimu wangu ambaye amelala hapa angependa kusikia kutoka kwa sote ni kwamba mimi najivunia sana kuwa Mkenya. Na ningependa hata nyinyi pia mujivunie kuwa wa Kenya na tupende nchi yetu kama vile General Nkaissery alivyoipenda. Alifanya kazi kwa dhati akiamini kwamba kitu cha kwanza kwake ni nchi ya Kenya, halafu mambo mengine baadaye. Kwa hivyo basi mimi najivunia tena sana kuwa Mkenya. Natumaini nyinyi pia mtajivunia kama vile mimi ninavyojivunia. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Asante.